giza. Giza ni la muhimu kwa sababu Biblia inathibitisha kwamba tazama usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Wakati mateso yanapokujia, wakati giza linapokujia, hali ngumu inapokukuta, wewe mtu wa Mungu unatakiwa ujue kabisa usiku huo unapoendelea sana na kuwa na hali mbaya zaidi, basi ujue asubuhi imekaribia. Wakati wa kicheko umekaribia, wakati wa furaha umekaribia. Haleluya. Wakati wa kusema Yesu ni Bwana umekaribia. Anasema sitaacha mjaribu kupita mnavyoweza, na njia ya kuepuka majaribu wapendwa, majaribu ni giza, majaribu ni matatizo. Kupungukiwa na chochote kile mnachokihitaji, kufukuzwa kazi ni giza, kuachwa na ndoa yako ni giza. Yani kila kitu ambacho hakiendi vizuri, kwa sababu Mungu wetu anasema yeye amekuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Chochote kile kinachokuja kuharibu uzima huo, kwa sababu tumeambiwa katika Yohana 10:10 kwamba yeye amekuja ili kuchinja, kunyonga na kuharibu. Yule mharibifu yule amekuja kuchinja, kunyonga na kuharibu, lakini Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, tena sio uzima tu tuwe nao, lakini tuwe nao tele. Haleluya. Ndio maana nasema unapopata giza, unapopata matatizo, unapopata mambo magumu, ujue asubuhi makaribia. Unapokuta kwamba mchumba wako amekukataa wa kiume, au mchumba wako wa kike amekukataa, ujue sio mwisho. Huo ni wakati wa giza, lakini asubuhi, tena sio asubuhi tu ya kawaida, asubuhi njema imekaribia. Mtu mmoja akasema ukifukuzwa kazi, unatolewa ndani ya ofisi ile, hata kama ni mwanamke anafukuzwa na mume wake, ukifika pale mlangoni, akifunga mlango, geuka, angalia mbele, sema asante kwa sababu umeniondoa salama mahali hapa. Manake asubuhi inakuja. Oh, haleluya. Wapendwa, asubuhi ni wakati wa ushindi. Asubuhi ni wakati wa mafanikio. Katika Warumi 13 mstari wa 12 ndipo tunakuta habari hii. Usiku umeendelea sana, lakini asubuhi imekaribia. Hebu niende haraka hapa. Wakati wa giza ni wakati bora, kwa sababu Mungu hufanya mambo mazuri yote katika giza. Mungu wetu hufanya mambo mazuri yote katika giza. Wakati wa giza ndipo wanapofanya mambo yote yaliyo mazuri. Tutaona ushahidi hapa. Ndugu zangu, wakati wowote unapochukua mbegu na kuiweka juu ya meza, mbegu ya punje ya hindi ukaiweka juu ya meza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata wiki nzima, utaikuta mbegu iko vile vile. Lakini hebu chukua hiyo mbegu ukaifiche ardhini, ikae katika giza. Haleluya. Hapo ndipo itaanza kuchibuka, itatoa matunda. Wapendwa, unapoingia katika shida za maisha, unapoingia katika, wapendwa, umepandwa kama mbegu. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, si hivyo tu, lakini Mungu wetu wakati anaumba, ameumba akiwa katika giza, kulikuwa hakuna nuru, ameumba katika giza, ndipo akasema na iwe nuru. Aliposema hivyo tu, giza likakimbia, giza likakimbia, giza likatoroka. Palipo na nuru, giza halikai. Lakini palipo na giza, nuru ina take off, inachukua nafasi. Lakini si hivyo tu wapendwa, Mungu hufanya mambo mazuri katika giza. Wewe na mimi, Mungu alichokifanya, ametutengeneza ndani ya tumbo la mama yangu na mama yako. Kuna taa kule wapendwa, kuna mwangaza wapendwa. Ni katika giza, ungekuepo karibu ningekwambia sema amini. Mwanadamu ametengenezwa katika giza. Hey, wana science wanajua, batuzi mimi mwenye daktari naelewa namna offspring inavyoungana. Ina maana ni katika giza, ndani ya tumbo la mama. Umekaa ndani ya tumbo la mama miezi 9, wanaita 3 trimesters. Umekaa miezi 9 ndani ya tumbo katika giza. Lakini giza linapoendelea sana, nuru imekaribia. Siku ya kuzaliwa unaanza kuiona nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.